Haya basi atakisha nao. Tunakuja na wewe. Kama atoke kinyerefu. Wewe ngoja. Naona mzee unaongea mingi sana. Wewe mzee mbona weka ndani wewe weka ndani. Mimi amka mshike. Wewe mzee na wewe una kierere sana. Mimi I know people. Wewe mzee ngoja. Najua you know people nini. Wewe tutufanye kazi yetu. Ingia ndani. Tutapigia maroya makubwa. Wewe ingia ndani. Tutapigia Torengo. Vigia mtu yote unataka. Wacha tuone. Yaani tutafanya kazi yetu. Kama tulishinda kesi. Wewe wacha kutisha mzee. Wewe. Mimi nimeiba mahindi. Umeiba ingia ndani. Mbona mnapokuwa ndani? Kaenda. Mzee utaingia ndani ama. Wacha tuende. Wewe mzee ni kierere sana. Ingia huko ndani. Kebwa ingia huko ndani. Ruto. Eh, wewe Ruto ngoja. Mbona nikitishia maisha ni? Sawa sawa. Mheshimiwa unanitishia maisha wewe. Tangulia nao, acha nikuje na gari. Unakuja station? Yeah, nakuja na yangu. Sawa mheshimiwa. Sawa. Mbele. Pata mbele. Sawa mheshimiwa. Ruto. Eh, nende hao watu ni wakora sana. Yule bado twende. Nishike tu lakini ile siku wewe nyamaza wewe. Wewe unajua wewe una nani je? Wewe unajua unaongea mimi. Wewe nyamaza wewe. Nyamaza. Na ujaribu kuniambia baba. Sasa sina shida na nyinyi. Eh? Nyamaza. Sina shida na nyinyi. Mmesikia na ni threaten. Mmesikia na ni threaten. Nimesikia bali. Ana threaten. Wewe. Wewe. Mheshimiwa, mimi nitadina wakubwa wenu. Utakula kofi. Nitadina wakubwa wenu. Utakula kofi. Kila mtu ana mkubwa. Una ni threaten. Aya mkoba maisha. Aya kanyoro. Nenda kwa regeto. Mungu unjinde. Kura tayo wakano na yeye. Mintage. Kanyoro. Mintage. Eti kombwa tanti. Imbe. Imbe. Wacha tu. Hii time umeniwestia. Kereda kikota kwa lipa. Ukwa kana kereda yika bako ukumi. Kutaka orae. Tiyanta kaji. Uwa takuwa maskini. Wacha nikwe. Wacha kwa mbu yata. Wacha. Mtaye toke ende. Mungu wacha kongiwe na kuklandu. Chia nae kanga na nesilu apologize. Nyamaza. Nyamaza mpige. Mmesikia vila na nitreten. Muna ni abuse. Wee. Muna ni abuse. Wee mdu na mbu na mbu. Ayengo korra. Tode mbu. No, I came here for Mbona usianze? Mheshimiwa, I am here for peace purposes. If it is fighting ni kitu mbaya sana. Nimekuja tu kukuomba msamaha bwana. Nisamee tu. Ulinimesa. Nilikumea. Hata una heshima kabisa. Unaitwa Japolo ama nini? Sisi wote tulikuwa na hasira. Unajua hasira ni ya Satan. Inakuja tu, inaweza kuja tu sasa singine wewe usiki kitu. Ukasema unataka nini? Sasa Nasa. Acha kunikaribia, simama hapo. Sasa ilikuwa tu ni hasira. Nimekuja tu kuomba msamaha. Nisamee tu. Unajua ile siku kila mtu alikuwa na saku yake. Mimi nilikuwa nimetoka mahali kasi. Nilifanyia wale watu kasi, hawakunipatia pesa. Wakasema, "Oh, tutaenda kwa mheshimiwa. Mheshimiwa atatupatia pesa." Sasa mimi kukuja nikapata ukaanza vitu mbaya mbaya hivi, mimi nikakasirika. Unajua hasira ni kitu mbaya. But si unajua vitu wenye unafanya kwa hii ni nini mbaya? Sifanyi kitu mbaya mheshimiwa. It is just that you don't understand the nature of my job. Niambie nikuelewe. Okay, my job is simply go pray for people and kama unajua binguni, huko binguni hakuna supermarket. Kwa hivyo malipo tu ni hapa hapa duniani. Kwa hivyo lazima tu wangenilipa. So ni sisi unataka tukulipe? Nitoe pesa zangu kwa mfuko. Si wewe. Umenyanyasa watu wangu. Wanataka tena nitoe pesa nikulipe wewe. Si wewe nili. Alafu unakuja kunitusi hapa. Sikukutusi. Eh? Unadhani mimi nacheza? Nilizungumza tu kwa kisungu, sikukutusi. Pole. Si hata unaendelea kunitusi. Sikutusi. Mheshimiwa mimi sikutusi. Mimi naomba vitu zenyu unafanya hapa kwa hii mimi yangu haziko kwa. Sasa huwezi ombea mtu tena uende kumchaji. Sasa mheshimiwa. Kama uko really na talent. Mungu amekupatia hiyo talent. Unafaa kuhudumia watu free of charge. Alafu nilale nje. Ni appreciation tu. Wananipatia tu appreciation. Kuambia 60,000. Really watoe wapi 60,000?
Na wewe ndio umemwekea hata hiyo ugonjwa. Mimi sikuweka ugonjwa. Si mimi nililetelewa Yugis. Unajua Yugis ni mbali. Wao wenyewe walikuja mbako Yugis. Wakanipata nikiwa katika shughuli zangu tu za maombi. Wakaniambia Japolo. Nikasema unaweza kuja tuombea. Si mimi nikakuja tu. Siwezi kata. Sasa mheshimiwa wewe saa hii nikakuita meeting Dubai. Alafu ni meeting na kulipa. Unaweza kata kweli? So wewe sio mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Si umesema ni biashara huko? Si biashara. Biashara unafanya hapa. Wewe na ukiondo huyo. Ukiondo? Okay, Huyo jamaa ndiye ameniharibia sifa sana. Yeye ndiye anisengenya huku kwa kijijini atimeni. Okay. Si wewe na ya ukiondo ndio mnashirikana. Si mimi. Unaona ukiondo? Ukiondo kwanza huyo jamaa mimi nilikapatana naye nasa mpiga sana. Sasa hizi ndio unamkataa? Mimi. Na yeye ndio unaishi kwake nasikia. Huyo naesa mruka. Mimi naishi. Unaishi kwa nani? Mimi naishi kwa ukiondo. Unaishi kwa nani? Mimi naishi kwangu. Kwako ni wapi? Nimekomboa nyumba hapa chini. Hapo Nyanchwa. Hapo nyuma ya Nyanchwa. I have a 3-bedroom house there. Before ulikuwa unakaa na nani? Si ni ukiondo? Hapana. Nilikuwa nalala kwa lodging. Mimi sijawahi isi kwa ukiondo. Siwezi isi kwa ukiondo. Nikae kwa nyumba single room. Siwezi isi kwa ukiondo. Saizi ndio unamkana? Ah, mimi ukiondo hata simjui, sijawahi kutana na yeye. Simtaki. Huyo jamaa tangu ile siku aniharibia jina. Kwa nasikia hata pombe mnakunywa na unajifanya mtu wa Mungu. Mimi nakunywa. Eh? Mosemewa. Hapo kwa kijiji hata umeanza kutongoza wanawake hapa wa watu. Hey. Mosemewa. Mheshimiwa kusema tu kweli. Hata kwangu ndio nilisikia unataka kukuja. Mimi wewe Japolo. Slap moja tu. Ulinikosa. Najua pole. Ndio bora nimekuja pole. It is very hard for a Luo man to humble. Ukiona nimehumble it is serious. Pole tu. Pole. So unataka nikusamee? Nataka tu nisamee tu. Bado tutaendelea kukaa hapa kunyanyasa watu hapa? Sitanyanyasa watu. Kwanza nataka nishirikiane na wewe. Hata katika meeting zako unaweza niita niombee watu nipige injili utucharge pesa tena siwacharge si sitakucharge wewe ni mheshimiwa you are a man on top of this region wewe ni mheshimiwa na si vizuri kwa mdomo unajua kuchocha si vizuri kukosana na mheshimiwa mimi naomba tu kwa tu msamaha if only you can find it in your heart to let go naweza furahi tafadhali. Unaona? Pia kukuja hapa, sijakuja bure. Nilikuwa nimekaa karibu tu na kanisa. Nikasikia roho inaniambia niende kwa mheshimiwa. Nimetumwa kwako na Mungu. Ha? Mungu ndiye amenituma kwako. Sijawahi kuja kwako. Mimi hata najua kwako. So Mungu amekwambia aje hapo? Mungu ameniambia inaonekana hiki jiji kuna kitu mbaya inatendeka. Kuna kitu mbaya kabisa inafanyika. Kuna mambo ya ushirikina. Inaendelea hapa. Unajua ushirikina? Alikuambia lini? Masingara inaendelea hapa. Mliongea na Mungu lini? Mimi naongea na Mungu kila wakati. Mm-hmm. Hata vile unaweza niona hapa, pengine niko kiroho. Sasa Mungu akaniambia nikuje nitafute mheshimiwa. Mimi hata siko najua kwako. Mungu akanionyesha. Nilikuwa nakuja kulingana na direction ya Mungu. Sasa kwa sababu wewe ndio kiongozi, wewe ndio unasikilizana na watu. You are the titular head of your people. So I should just come and talk to you about this thing. Na Mungu akaniambia inahitajika tuweke hapa crusade. Crusade kubwa. Tuite watu kutoka Keroka, Keubu, Nyamache, Tabaka, Suneka yote. Wakusanyike hapa na watu wa kijiji ndio tutaombea. Na kusema kweli mheshimiwa kwa sababu ni maneno ya Mungu. Mungu ameniambia nisicharge anything. Wewe kwanza kucharge wewe. Mungu amesema do not charge anything. Mm-hmm. But expense must be paid for. Kwa sababu hata Biblia inasema tukirudi kwa Biblos kuna mahali katika maandiko inasema ya kwamba do not muzzle the oxen. Lazima pia oxen ipewe chakula. Kama pesa tu ya masiwa na expense pengine ya transport ya kuenda kuleta hizi vitu kwa sababu I will need prayer items. Prayer items ni vitu za maombi. Unasikia mheshimiwa? Hiyo ni ya pesa ngapi sasa hizo expenses? Haleluya. Wewe ongea acha mambo ya haleluya. Expense nitahitaji kandu ya Joseph. Ni kandu nyeupe. Na hiyo kandu si pesa nyingi. It is just as cheap as 10,000. Wow.
Japolo. Si ndio, si mnaona ni bei rahisi. 10,000 peke yake. Expense. Mungu alikwambia unimalize kabisa? Mungu alinituma kwako, hakusema nikumalize. Akakuelezea hata unafaa kuchukua 10,000 kutoka kwangu. Eh, ya kambi. Kambi ya Joseph. Musoma, kwa sababu ni mapepo tunatoa, tunatoa mapepo ya Nebukadnesa. Kwa hivyo tunahitaji musoma nyeusi, ni musoma ya Nebukadnesa. Musoma ya Nebukadnesa ni 6,000 peke yake. Alafu, utakuwa na transport, nitaenda huko in 2 days. Nitaenda kuchukua maji ya Red Sea. Pale mali Musa, ile maji yenye, unaona ile maji Musa ligusa tu na fimbo. Hapo mali aligusa na fimbo, ndo tutachota. Oh, no, unaongea ukweli. Utazafika Red Sea na siku mbili. Ni roho inaenda. Mambo ya Mungu ni mengi. Si unajua ya Mungu ni mengi? Ya Mungu ni mengi. Nitaenda huko in 2 days, nirudi, tufanye crusade. Alafu tutaweka sherehe hapa kwako. Hivyo ndo, mimi kusema tu kweli na kuambia tu kweli mheshimiwa. Hiyo ndio Mungu ameniambia nikuje nikueleze. So yote inakuja pesa ngapi? Yote inakuja ni pesa kidogo sana. It is as cheap as, yani the total amount ni 120 shillings. 1,000. What? 120,000. Ni maneno ya Mungu. Kutoka kwangu. Biblia inasema ya kwamba the hand that giveth is the hand that receiveth. So unataka kura. Sasa wewe utafuata maneno ya Mungu kwa sababu ni Mungu amesema na maneno ya Mungu hayabadiliki. Mtu hawezi kupinga maneno ya Mungu. So jini tutafanya Japolo. Tuenda kwa bank. Oh. Ni kutolea deposit. Deposit. Ununua hizo stars. Unataka kanzu ya Joseph ama Maria? Kanzu ya Joseph. Maria kwa navaka. Alikuwa nakafa nini? Ginene. Renda. Ni kanzu ya Joseph. Musumea Nebukadnesa. Hizo mbili tu. Okay. Na labda kibiriti, unaona ile kibiriti iliwakisa burning bush? Gani hiyo sasa? Hiyo yenye Musa aliambiwa avue kiatu pale kwa burning bush kukiwaka ni kama kichaka machomeka, achomeki. Hiyo kibiriti iliwakisa hiyo kitu. Pia tutahitaji ili tufukuse mapepo. I told you hapa kwa village kuna mambo ya ushirikina na masingara inaendelea. So inapatikana wapi hiyo kibiriti? Si mbali, ni hapa tu. Hapa juu ginene. Hapa Mount Sinai hapa. Sinai ni hapa juu. Si ni hapa tu. Huwa tunaenda kiroho. Ama ni roho tena inaenda Sinai. Itaenda ilete. Unajua ya Mungu ni mengi. Ya Mungu ni mengi sana. Kwa hivyo wewe kama mheshimiwa, si unapenda watu yako? Si unataka kupita kura? Itabidi umefanya hivi. So chenye tutafanya, tuende kwa bank. Ni kutolea deposit. Oh. Then hayo mambo ingine wangu. Asante. So, asante sana. Tungia kwa gari. Sinile kuambia? Hakuna shida. Natengeneza safina yangu, natengeneza nikae ndani. Kwanza wacha ni kuombe. Simama tu ni kuombe. Wacha ni kusikilie tu mkono kwa kichwa. Sindia? Niombe, sawa. Ukifanya hivi. Sawa. Nyasae, manye polo, wabido hili sadi. Endi kenene nonga nini ni mheshimiwa? Odwaro kuomika okura. Ya wanyasae, yeigwele. Miegi moromoro modwaro. Kendo sani kaka wadhi ka opese bank. Mulilwete, mondo mede kata kama tin. Ejingi Yesu Kristo alebo kenda tieko. Amena. Amen. Twende kwa gari. Unaona? Inafanya kazi, si ndio? Unasikia? Ni fresh. Twende kwa gari. Na gari yako ni gani? Hiyo tunyonea mbali. Unge nunua hata nini? Nunua hata Mercedes. Isi gari ya Mercedes. Iko nayo. Na uko na bodyguard? Ingia. Unajua kwa Mercedes bila bodyguard ni headboard.